Here is in Kenya, Juja, in Kiambu County, Thika Super Highway. Welcome guys to the floods update. It's your boy Dan. Make sure you subscribe as we continue. Every evening, around 5 p.m. in the evening is when the people knows it's about to go down. Early in the morning, everybody wake up and this is what they meet. Like surprise. Wow. Here we are at Juja, Kiambu County, a village called Gashororo Market. And this is the condition of this center. Mikunoma. Water everywhere, people struggling to pass. Some minutes later, we decided to go to Juja town, and this is what we met. Here is Thika Super Highway. This is the condition right now. Kuna wale wanafaulu kupita, mtu anapita tu vizuri, lakini kuna wale wengine ambao gari zao zinazimia tu hapo katikati ya maji. Licha ya serikali kutoa tahadhari kwa madereva wote msimu huu wa mvua kuwa makini, wengine wameyafumba na kuyaziba masikio yao. Because mvua imekuwa ikinyesha usiku mzima. Not usiku mzima because ilianza jana saa 9. Mpaka leo asubuhi. I'm going to go to the house.